Hey there, karibu tena kwenye kipindi kingine cha Fungua Neno. Fungua Neno ni kipindi ambacho tumekianzisha muda sio mrefu. Na lengo letu kuu really ni kuja pamoja kufungua neno la Mungu na kujifunza kutoka kwenye neno la Mungu. Sababu ya kufanya hivi ni it's actually very simple. We believe kwamba the word of God sanctifies us, yeah? Neno la Mungu linatutakasa. Pale ambapo tukilichukua neno la Mungu tukalisoma, tukajawa na neno la Mungu, then neno la Mungu linatutakasa. Eh? Ukumbuka ile mwandishi wa Zaburi anasema neno lako nimeliweka ndani ya moyo wangu ili nisikutende dhambi, yeah? Nakumbuka kwamba nani Joshua alikuwa instructor, anaambia be strong and courageous. Let this word not depart from you. Meditate on it day and night. Litafakari mchana na usiku. And so we believe kabisa kwamba neno la Mungu really sanctifies us. And sababu ya kufanya yote haya ni ili kukusaidia wewe mtazamaji, wewe unayetusikiliza sasa hivi, uweza kuwa ni Mkristo ambaye una upendo na neno la Mungu, unalipenda neno la Mungu. Uwe kama yule mwandishi wa Zaburi ambaye anasema kwamba oh how I love your statutes, how I love your law. Tufike sehemu ambapo tukisoma neno la Mungu hatuoni tu sheria na vitu ambavyo hatutaki kufanya, na kuona kama vile inatubana, na kuona kama vile inatufanya tu watu fanya ambao sio kama wale watu ambao wanajienjoy hapa maishani na vitu kama hivyo. But far from that, let us be a people that loves the word of God. Let us be a people that we delight in the law of God. Yeah? And so, karibu, take your copy of God's word and then fungue neno. So open the word. Tuko tunafanya series through the book of Colossians. Hii waraka wa Paulo kwa Kolosai. Kwenye episode iliyopita, tuliona some interesting things ambazo zilikuwa zinaendelea. Jinsi ambavyo Paulo anatuma salamu kwa Wakolosai kutoka kwa huyu John Mark. Mark ambaye ni cousin wake Barnabas. Tukaongelea jinsi ambavyo kuna beef flani ambayo ilitokea kati ya Paulo na Barnabas. Barnabas akachagua kwenda na John Mark. Paulo akachagua kwenda na Silas. And then wakapishana kuhusu hayo mambo. Lakini hapa tunaona Paulo anatuma salamu kutoka kwa Mark. Na tunaona jinsi ambavyo Paulo anamwandikia Timotheo, alikuwa anamwambia sasa mtume Mark aje. Mtume aje. Afu tena tunakuja kuona kwa Mark akaja kaandika injili ya Marko. Yeah? How wonderful that is. Tukajifunza kuhusu reconciliation. Leo tunajifunza kuhusu jamaa mwingine hapa. Kwa sababu tulikuwa tunasema kwenye hizi mistari tukiwa tunaangalia, tukakutana na character mpya. Ni muhimu ku slow down na kujifunza kuhusu huyu character. Jinsi ambavyo Biblia inamuongelea. Yeah? So leo, kama vile ambavyo kwenye mstari wa 7 tuliongelea kuhusu Tychicus, na mstari wa 8 wa sura ya 4 tuliongelea kuhusu, na mstari wa 9 tuliongelea kuhusu Onesimus, na hiyo the last episode tulimuongelea kuhusu huyu John Mark, leo hem turudi kumuongelea kuhusu Epaphras. Kama umeangalia zile episode zile za mwanzo ambapo tulikuwa tunaanza hii barua, kuna huyu character ambaye anaitwa Epaphras, ambaye ndio alileta hizi taarifa kuhusu kanisa la Kolosai kuja kwa Paulo, na tunamsoma kwenye sura ya kwanza hapa kwenye mstari wa 7. Just as you learned it from Epaphras, our beloved fellow bond servant, who is a faithful servant of Christ on our behalf. Yeah? Tukajifunza, nadhani hiyo episode ilikuwa inaongelea kuhusu the beloved brother au kitu kama hicho. And so kama haujaziangalia hizo episode, ningekushauri uende ukaangalia ile kwenye description hapo, tutakuwa tume link ile playlist. Nenda kaangalia ile playlist yote. Kuna a lot of things ambazo unaweza kujifunza kutoka kwenye hiki kitabu cha Kolosai. And kama wewe sio tabia yako kusoma kila siku Biblia au kusoma kitabu kizima na kuelewa verse by verse, then I would encourage you, nenda kaipitie tu ile playlist. Fuata episode moja baada ya nyingine. Tumejaribu kwenda very very slow, kuchukua muda kwenye kila verse, kujaribu kuiexpound, kujaribu kuiexpose it na kuielezea nini kinaendelea. Of course it's next to impossible ku drain everything ambacho kipo kwenye verse moja, lakini tumejitahidi kutoa mwanga, kukupa sehemu ya kuanzia kwamba ukiona haya maneno ya hivi, ukiona mstari unasema hivi, ukiona mtu yuko hivi, then this is how you should approach the word of God. And so I would encourage you, nenda kaangalia hiyo episode, maana leo tunarudi kumuongelea Epaphras, lakini this time Epaphras anatuma salamu. Yeah, this time kupitia hii barua ya Paulo, Epaphras anatuma salamu. Angalia mstari wa 12. Epaphras, who is one of your number. Hii anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba huyu Epaphras
ni mmoja wenu nyinyi, ni mmoja wenu nyinyi wa Kolosai. Na tunajua kwamba ni mmoja wa Kolosai kwa sababu hizi taarifa ambazo Paulo anaziongelea huko hivi alizitoa kutoka kwa Epaphras, kama tulivyojifunza kwenye mstari wa 7 sura ya kwanza. And then anasema, Epaphras, who is one of your number, and then a beloved, rather a bond slave of Jesus Christ. Na kama unakumbuka, the same idea, the same word, or a similar word rather, alilitumia kwa Tychicus. Alisema Tychicus is a fellow bond servant. Tukongelea jinsi ambavyo we Christians are slaves of Christ. Yeah? Ile kwenye sura ya sita ya ile barua kwa Warumi, Paulo anasema kwamba we are no longer slaves to sin but slaves to righteousness. Yeah? Kwamba sisi hapa hatujafanyika tena kuwa watumwa kwa dhambi, bali tumekuwa watumwa kwa haki. Ya? Na huu utumwa wetu sasa hivi ni utumwa kwa Mungu. Eh? Na utumwa really mara nyingi tunauangalia kwa jicho fulani ambalo ni mbaya sana. Na ni kweli utumwa ni kitu kibaya, especially kama utumwa wako ni utumwa kwa dhambi. Lakini kama ukiwa na Bwana ambaye ni mwema, when you have a good Lord, then huo utumwa is something that is wonderful. Utumwa basically means kwamba you don't own yourself. Utumwa basically means kwamba wewe mapenzi yako unaweka pembeni ili kufanya ile mapenzi ya Bwana wako. And that is what is being talked about here. This word doulos inaongelea a slave to a master. And tukaongelea last time kwamba kuna mahusiano mengi ambayo tunao sisi na Mungu, na Yesu Kristo na Mungu. Kwenye sehemu moja Yesu anasema kwamba I no longer call you slaves but my friends. Ya? Yeah? Kwamba nyinyi ni marafiki zangu, nyinyi si watumwa tena. Kwa nini? Kwa sababu watumwa hawaambiwi kuhusu kile ambacho Bwana wao anataka kufanya, lakini nyinyi kama marafiki ninawaambia. Kwa sisi ni marafiki wa Kristo, ni marafiki wa Mungu. Lakini more than that, hii idea ya kwamba sisi tumenunuliwa kwa damu ya Yesu inatufanya sisi kuwa watumwa kwa Mungu. Kwa hiyo ni watumwa kwa upande wa jinsi ambavyo tunamtumikia, lakini ni marafiki kwa upande wa kwamba he reveals the hidden things to us. Unakumbuka kwenye ile Injili ya Mathayo kuanzia sura ya 13, jinsi ambavyo Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba nimeanza kuongea kwa mafumbo. I've started speaking in parables. Why? Kwa sababu to them it has not been given wenyewe kuelewa hizi siri za ufalme wa mbinguni. Lakini nyinyi ambao ni wateule, nyinyi ambao mmechaguliwa na Bwana Yesu Kristo, nyinyi ambao Bwana Yesu Kristo amewafia msalabani, nyinyi ambao dhambi zenu zimesamehewa, na nyinyi ambao mmetakaswa na kufanywa kuwa na haki ile ya Yesu Kristo, nyinyi, it has been given to you to know. It's been given to you to understand the truths that are in the word of God. Yeah? Kwa hiyo sisi ni watumwa, lakini sisi pia ni marafiki, lakini sisi pia ni wana wa Mungu, lakini sisi kuna titles nyingi ambazo Biblia inatupa. Na moja wapo hapa ni hii ya mtumwa. Kwa hiyo Paulo anasema Epaphras is a bond slave of Jesus Christ. Hichi kinasema kuhusu how much he has given himself for the Lord. Ya, matendo yake, mienendo yake inasema clear kwamba amejitoa kabisa ili kumtumikia Yesu Kristo. And that's a good question for you, Christian. Have you completely let yourself go? Au bado uko kwenye sehemu ya kushikilia mienendo ya uungu? Kuna sehemu gani kwenye maisha yetu ambayo tumegoma kabisa kumpa Yesu? Sehemu ambazo tunaendelea kuzificha, sehemu ambazo tunaendelea kuzi entertain kwenye maisha yetu, labda marafiki fulani fulani, labda movies fulani fulani bado tunaendelea kuziangalia, labda mawazo ya aina fulani fulani tunaendelea kuya entertain, labda mahusiano ya aina fulani ambayo tunaendelea kuyang'ang'ania, ya? Kumbuke hapo Mtume Yohana anapotuambia, do not love the world, usipende ulimwengu huu, all the things of the world. Anasema, because the things of the world, the lust of the eyes, tamaa ya macho, the lust of the flesh, tamaa ya mwili, and the boastful pride of life are not from the Father, and they will all pass away. Yeah? And so, let us be like Epaphras in this way. Be completely submitted to the Lord Jesus Christ. And if that's you, and really, haujafika sehemu ya kumtambua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, I would tell you today, repent of your sins. Tubu dhambi zako. Turn away from sin, turn towards God, place your faith in Christ, and be a slave of Christ. Be saved, be born again, leo.
Bwana Epaphras is one of your number. He's ni member wa hilo kanisa la Wakolosai. Yeah? And that's another thing really to think about. If you una membership kwenye kanisa hapa, do you have a church where you belong? Awe ni wale church hoppers ambao leo niko kwenye kanisa hili, kesho niko kwenye kanisa hili, kesho niko kwenye kanisa hili. Sina sehemu ambayo ninapaita nyumbani. Yeah? Epaphras anajulikana kama ni one of the Colossians members. Ni member kwenye kanisa la Wakolosai. Wanamfahamu, wanamjua kwenye kanisa lako. Are you known? Does anybody know you? Kuna mtu ambaye anajua hata unapoishi? Kuna mtu ambaye anajua unafanya kazi gani? Kuna mtu ambaye anajua kuhusu maisha yako? Awe ni wale ambao leo upo, kesho upo, kesho yake upo, kesho yake haupo. Ikitokea kwamba kuna msaada fulani inabidi utoe, haupo. Ikitokea kwamba kuna msaada fulani unahitaji, hamna mtu ambaye anajua hata changamoto ambazo unapitia ili aweze kusaidia. Are you a lone ranger Christian? Wale wa Kristo ambao wenyewe wako peke yao tu, hawataki bugdha, hawataki ku associate na mtu yoyote. That was not Epaphras. Epaphras was known in the Colossian church. That's why Paul anasema he's one of your number. So that's one. Lakini two, Epaphras alikuwa ni mtumwa wa Yesu Kristo, completely given himself to Jesus Christ. Tuangalie hii nyingine, anasema he sends you his greetings. Anawasalimia. That's what Paul anasema. Huyu Epaphras, member wenu ambaye ni mtumwa wa Yesu Kristo, anawasalimia. He sends you his greetings. And then something interesting hapa anasema Paul, always, in a manner Epaphras, always laboring earnestly for you in his prayers. Unakumbuka kwenye sura ya 4 mstari wa 2 alipokuwa anawaambia kwamba devote yourselves to prayers, keeping alert with an attitude of thanksgiving. This example tunaiona katika Epaphras. Epaphras prays. Yeah? Epaphras ni muombaji, ni mtu ambaye yuko committed to prayer. To the point ambapo Paulo anajua kwamba Epaphras ni mwana maombi. Lakini zaidi hapo anajua kwamba Epaphras anawaombea wa Kolosai. Yeah? Can you say that about yourself? Can we say that about ourselves? Kwamba moja, sisi ni waombaji. You call yourself a Christian. Do you pray? Wewe ni muombaji. And two, do you pray for your church? Do you pray for the believers ambao wanakuzunguka? Ili waweze kutiwa nguvu, ili waweze kusimama imara, ili waweze kuendelea kuishi mapenzi ya Mungu. Do we pray as such? Au kama tulivyoona kule mwanzoni Paulo alipokuwa anasema kwamba anaombea Kolosai ili waweze kuja kwenye a full knowledge of the truth, the full knowledge of God. Maombi yetu yakoje? Ni yale maombi soft tu ya kuombea biashara zetu na kuombea pesa na kuombea afya na kuombea nini? Au ni maombi mazito ambayo yanaenda kuombea kile kiini, mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha ya watu. Na mapenzi ya Mungu yanahusika kwenye glorification ya Mungu. Kwamba namuombea mtu fulani. Epaphras yuko hapa anasema anawaombea nyinyi wa Kolosai. And how anaombeaje? That you may stand perfect and fully assured in the will of God. That's what Epaphras prays for the Colossians. He's not praying for them to get rich. He's not praying for them to be wawe na magari ya kifahari, au wawe wana ndege kwa ajili ya kanisa, au hivi na vile. Hapana. His prayer is simple. His prayer is that waweze kusimama kwa ukamilifu na wakiwa na uhakika ambao ni ukamilifu katika mapenzi yote ya Mungu. That's his prayer. Eh? In Christo, niko challenge. What does your prayer life look like? What do you pray about? Do you simply pray about tomorrow's bread? How do you simply pray about mkate wa kila siku? How do you pray about people's salvation? Do you pray kwamba watu waendelee kusimama? Do you pray kwamba kanisani kwako, mchungaji wako na waumini wa pale na watumishi wa pale waweze kuwa ni watumishi ambao ni faithful, waaminifu kwenye kanisa? Unaombea watu wapate ujasiri wa kwenda kutangaza injili? Unaombea watu waweze kupata njaa na kiu ya neno la Mungu, kukutamani kwenda kulisoma neno la Mungu kama vile watoto wanavyohitaji maziwa? Unaombea watu wakue kiroho, wakue kutoka kwenye level moja ya kiroho kwenda kwenye level nyingine ya kiroho? Yeah? How is our prayer life? Sababu Epaphras mfano wake anaotoa hapa, at least kwa Paulo anavyouona, ni kwamba yuko ni muombaji, anawaombea au waumini wenzake, lakini zaidi hapo anawaombea kwamba the will of God, mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha yao, ili waweze kuwa, this is interesting, anasema fully assured in all the will of God. Are you assured in the will of God? Do you even know what the will of God is in your life? Yeah?
Na siongelei nikisema mapenzi ya Mungu, siongelei kazi gani upate, siongelei kwamba uishi kwenye mkoa gani au umuoe nani. That's not the will of God that I'm talking about. The will of God that I'm talking about here is the will of God, the revealed will of God ambayo tunaikuta kwenye neno la Mungu. The revealed will of God tunaiona kabisa, it's very plain and simple. One, that you'll be saved. That's the will of God for you, that you'll be saved. Uokoke. Haya ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yako. The will of God for you ni kwamba you are sanctified. Utakaswe kutoka kwenye dhambi. Utakaswe na uweke wakfu kwa ajili ya the good works of God. The will of God for you is to suffer for righteousness' sake. Yeah? Hiyo kwenye tunaikuta kule kwa Petro anavyosema kwamba it's okay for you to, it is good. Blessed are you if you suffer for the sake of Christ. Yeah? The will of God for you is to submit yourself. Submit yourself to the given authorities ambazo umepewa kwenye maisha yako. Kama ni mke tunaona hapo anaambia submit yourself to your husband. Kama ni mtoto, submit yourself to your parents. Kama ni mume, love your wife. Kama ni wazazi unaambiwa do not exacerbate your children to anger, but bring them up in the ways of God. If you're a slave, submit yourself to your master. If you're a master, then you treat your slaves with righteousness, and rather with justice and fairness. Yeah? It's the will of God for you to submit yourself to the appropriate authorities ambazo umepewa. That is the will of God ambayo anaongelea hapa Paulo. Paulo anasema Epaphras anawaombea Wakolosai waweze kuwa assured, fully assured in all the will of God. Hayo ni mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Uokoke. Yeah? Uwe sanctified. This is the will of God for you. First Thessalonians 4:4. Even your sanctification, that everyone is able to control their vessels, control their body, exercise discipline and self-control. That is the will of God for you. The will of God, inaongelea kuhusu submission, that you submit to the authorities ambazo umepewa. Romans 13. Ambe submit yourselves to the government ambao ipo, ambao umepewa. Yeah? Submit yourself to the king and his servants. Submit yourself to your husband. Submit yourself by way of loving them, to your wife. Submit yourself to your children by way of instructing them in the ways of the Lord. Submit yourself to the children. Submit yourself to your parents by way of obeying them. And ultimately, we all submit to God. And even more importantly, kuna an element ambayo ya submission ambayo Paulo anaiweka kwa ile waraka wakaenda kwa Efeso, anawaambia submit yourselves to one another in reverence for Christ. It's the will of God for us to submit to the given authorities ambazo zimewekwa kwenye maisha yetu, to submit ourselves to one another. And then, obviously, it's the will of God for us to suffer. Why? Why? James anatuambia kwamba when we suffer for the sake of good, for the sake of Christ, we are blessed. Tunajenga stamina in our faith. It gives us perseverance in our faith. That's the will of God for us, to grow in faith. Yeah? And then mstari wa 13 kuhusu huyu bwana Epaphras, tumesema kwamba moja, Epaphras, he belonged to a community of believers. Tumesema Epaphras alikuwa ni mtumwa wa Yesu Kristo. Epaphras cares for the believers, anatuma hizi salamu. Epaphras, he labors earnestly in prayers, anasali, anaomba, na vitu ambavyo anaomba ni mapenzi ya Mungu yatimike kwa wale wa Kolosai. And then anasema hivi, Paulo, I testify. I testify for him. Yani mimi nakiri kwa ajili yake kwamba he has deep concern for you. Anawajali. Yeah? And that's why he's sending the greetings, eh? He cares for the Colossians. Epaphras cares for the Colossians. Question, Christian, do you care for the believers ambao mko nao kanisani? Do you care at all about yule mtu ambaye amekaa pembeni yako Jumapili, au amekaa kushoto, au amekaa kulia, au amekaa mbele yako, amekaa nyuma yako? Ni mtu ambaye tunamjua? Ni mtu ambaye ulishawahi kumfikia na kumuuliza anaendeleaje, kujua maisha yake anaendeleaje? Au wewe ndio wale wanaitwa wale wa Kristo ambao wanasema mimi bwana siingii kwenye biashara, mind your own business type of Christians. Yeah? Do you take the time to see and to know kuhusu wale ambao wanakuzunguka? Do you care for your fellow believers? He cares for you and those who are in Laodicea and Hierapolis. This guy cares for believers, and that should be the Christian.
The Christian ought to be a person ambaye moja, he belongs to a community. He's a slave of Christ. He cares in prayer. He labors in prayer. Anaomba, Mkristo ni muombaji, and he prays for the will of God to come forth. Yeah? Hata kwenye ile tulikuwa tunajifunza kule juu kwenye ile devoted to prayer. Tulikuwa tunajifunza kwamba kwenye kuomba tunaomba really mapenzi ya Mungu yatimike hapa duniani kama yanavyotimika huko mbinguni. And then this guy, he cares. A Christian cares for other believers. A Christian cares for other believers. If you're a kind of person ambaye uko indifferent, okay, indifferent about every other Christian's life, I would urge you today, make that step ya kwenda kujua kuhusu waumini wenzako, kujua kuhusu your brothers and sisters in Christ. Know how they're doing, know what they need, see how you can help them, see how you can be edifying to them. Yeah? And I really pray that this word challenges you and blesses you.